Soy bwana mtaa. Oh no! Mtoto mzee yani unanyungurika kitandani yani ukishikwa ukumeruka ume. Yani kama papa perege hivi ni unateleza teleza ni kama chato. Mtoto mzee. Hivi kabila gani wewe? Mimi Msukuma. Wewe Msukuma? Mbona sijawahi kuona Msukuma kama nyie? Wewe mchezo huu anajua watoto wa Tanga, Tanga Tanzania, Tanga. Unajua Tanga Tanzania ndio maana umeweka Tanga Tanzania kwa sababu elfu zao za mwanzo zinafanana. Tanga Tanzania. Wewe kuna watoto wakali kule. Yaani wewe ni fans. Msuma keni kwa nini? Najua lakini wewe ni yaani unajua kwao nimeenjoy kwa na wewe. Wewe mtoto wewe. Wewe kwa familia yenu wa kwanza au mwisho? Mara kwa unaonekana kama last born. Mpenzi. Kombe hivi. Yaani unanipa raha. Unanipa raha. Nyanda ni ya moyo. Zimezidi nawe mbona unanisikia hivyo sasa? Yaani sijawahi kupata kwa sababu yaani nakwambia hivi. Hivi mtu mkubwa kwa nini ulimpatia la? Ah bwana hivyo hivyo tu kuvumiliana. Si unajua tena. Sema nini? Mimi mwenyewe nimeenjoy. Nimefurahi kuwa na wewe. Wewe. Yaani kwa ufupi. Unajua. Michezo yote. Mimi najijua, mimi najijua. Mimi kaka mwenye najifikiria hivi mikweli, michezo mimi nimejifunza wapi? Mimi najua kwa sababu mimi hapa hii michezo bila kudanganya nimeanza na miaka 12. Bora mtisha. Mbona kama mshtuka hivyo? Wangu wewe. Sio kwa 12. Miaka 12 nimeanza. Ndio mimi najua, ina najua kibaya, najua kizuri. Na nikwambia tu kweli. Mtoto unajua. Okay, tuachane na hayo. Haya. Katika miaka yako hiyo 12. Mimi nilipa simu ndio. Hapo. Bila kukudanganya ngakuongelea umbea na kuongeza chumvi. Wewe namba 1. Kwa sababu nimepita na wazana mabibi. Yaani wewe. Mimi sijali bwana. Kana wazee na mabibi utajua mwenyewe. Wewe umependa, umependa kupenda. Wewe. Yaani wewe ni zaidi ya mume wangu. Mimi mwenyewe nashangaa yule umempatia wapi yule? Mimi si nililetewa picha tu kwao nikawa nimeolewa naye hivyo hivyo. Ah, mimi nikajua basi akakutongoza gizani kumbe umeletewa picha. Haya mapenzi ya kizamani haya. Si umeona mimi tulikutana mzee tulivyotongozana wewe mwenyewe mtoto umetulia. Mapenzi. Sasa sikiliza baby. Mimi hapa ninajua nini? Mimi yule mke wangu, mke wangu mtupu kabisa, yani bobo zo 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 zo. Ubonge mbwambwa mbwa uzuri wa shepu ila mkongo ana shepu kupifana. Kuna jina nimempa, nimempa tinga tingisha, akitembea na tingisha wigo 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 wigo. Kwa sifa za kumsifia mwanamke mwenzangu mbele yangu kidogo akiliana ngongwele mwanamke yako limevuduka hivi kama dume. Kuna mshikaji mmoja hivi anafanya kazi kwa Sayuki, anaitwa nani, si yule kama mwanamke wake? Ah, yule jamaa na yule kidogo akili zake si zipo sawa. Au tuache zumani. Sasa sikiliza ngombe wewe mwani. Hapa tukumsikiliza. Hapo mazingira tukupo hapa ni mabaya. Wewe mwai na mimi ni mwai. Phantom ile pale ile phantom. Yule ana gubo na zile yule. Nikamwangalia gogo. Namuuliza gogo mwaya mgogo mtaalamu. Mbona unaongea hivi? Ukimfungulia bomba aongee. Mimi nalala kitandani hivi paka napitua usingizi asubuhi na mshikamto na koloma. Namuuliza umeacha kuongea saa ngapi, anakuambia saa 12. Muda wote kumbe kwa maana niongelea nini? Ah, anaongea ugumba na baada ya kuongea. Yule anaongea, nisikudanganye, nisipate dhambi. Yaani mkeo kabila gani? Mnyakyusa. Ile mnyakyusa yule sivyo kachanganya mzalamu na mnyakyusa. Mama ukimwambia, "Mnyakyusa ndo tulivyo, tunaongea sana." Akamwambia, "Wewe hujaingia kwa mzalamu." Mzalamu anakusema hapo umeiba mia tu baba yake paka unazimia na kusema basi wangu na hatari basi kile ngombe wewe nenda ila sasa hem tangulia mimi nataka niangalie mzigo nataka niangalie mzigo ukiona tembea eh hapa no nisafiri simu na tabia basi sawa sawa baby hai natamani kama usiondoke hai bye. Ile hai na basi ziko kama sawa vile.
Hey, bado samani, samani, samani na kuomba mara moja na kuomba mama. Samani sana. Kujui unijui ya kujuani. Nadhani leo ndio siku ya kwanza tunaonana. Ndio. Lakini salamu zako mimi nazo. Salamu gani? Yaani lakini kiustarabu, tunaongea kiustarabu kwa wanaume kwa sababu wewe mwanaume mimi mwanaume. Kwa tunaongea kiustarabu. Kwamba mimi nimepata habari zako kwamba wewe unatembea na mke wangu. Wewe mke wangu halali kabisa wa ndoa na mpaka cheti cha ndoa ninacho na ndoa tumefungia kanisani. Sio unanielewa? Lakini mimi nimepata habari zako sasa hivi. Unaweza uko na watu hawakuoni mambo unayoyafanya lakini watu wanakuona. Ila wewe huwezi kujua kama watu wanakuona mambo unayoyafanya. Achana na mke wangu brother. Sikiliza baba. Nikutane kabisa. Mimi sijamkosi. Kama angekuwa nitaki angepita hivi. Mimi mke wako amekuja amenitaka mwenyewe. Kwa sababu watu wanapita. Nimekuambia kiustarabu, tuongee kiustarabu. Wewe unatembea na mke wangu, afu unapaluka, unaanza oo, si nini? Ili kwa watu wanionaje? Wewe watu wakuone kama walivyokuona wewe kwa sababu ni mjinga mjinga unamsimamishaje mwanaume mwenzio kisa demu? Yule si demu tu. Unasimamishaje tu mke wangu? Mke wako mimi kanitongoza mwenyewe. Yaani, sasa kama mtu wa ujuzi siambiwe, mimi sikuogopi. Mama yangu, yani wewe kukuogopa mimi sikuogopi. Sikiliza nikwambie. Sawa? Kama mpunga kitatiba, si tuwe tuonge kitatiba. Mimi sikiliza mke wako. Mimi mke wako bwana mia ni mifata mimi mwenyewe. Mimi sijamtongoza. Mimi mpita ho. Weka kama una mfupi. And some boys. Siji nini. Nikambe mia. And thank you. Haa? Mungia nini. Mimi nilewe. Nikambe mimi sawa. Umelewana ndiyo. Mimi sina mume. Sina mke. Sina yazaa. Ana mtoto. Na kweli mimi nilipoingia ndani. Nikamkagua ana mtoto. Wanawake kibao hapo kitu kwa wapi mpaka itafikaki. Lakini wewe kwa nini uje kutembea na mke wangu? Tatizo nini linakufanya wewe au kitu gani kinachokufanya wewe uje kwa mke wangu? Kutembea na mke wangu. Yule ni mke wangu halali kabisa ndoa. Sikiliza nikwambie wewe. Mimi sikuogopi kwa lolote. Wewe unasema? Pia nimekwambia kiustarabu. Sasa mali ya nini? Mali ya nini? Kama mwanaume piana, kama mwanaume anakimbia mali ya nini? Nimekwambia kiustarabu. Bila mimi sitaje kishari. Nimekwambia kiustarabu kabisa. Sitaki ugomvi na wewe. Mimi nimekuja kiustarabu, sitaki. Sikiliza zangobie. Wewe ni mbwa nini? Sasa mawe ya nini? Kwa sababu ni mwako mimi nilipata mwenyewe. Filter hivi na mimi na filter hivi. Udadeki zako usije ukanifuatilia na mke wako mimi na bado nitazidi kunyenga. Wewe sio sana uniambie kitu wewe mshamba tu. Nini? Wewe mshamba tu niambie kitu. Sikiliza wewe. Wewe hawezi kunionyesha. Usogereza, ongea sawa basi. Yaani wewe kutoneza wewe? Hawezi afu michongo hii hapa. Mimi napita mimi na mabibi. Hapo mimi mchezo huu nimeanza 2012. Na miaka hiyo 12. Mbwa wewe. Wewe mtoto mdogo kabisa wewe. Bwana ndo maana una kitambi. Kumbe hicho kitambi hicho kimebeba lawama za watu, ni lawama za watu ndio zinafanya tumbo linakuwa kubwa hilo. So yaani hicho sio kitambi cha udalali, sio kitambi cha. Cha nini hicho kitambi cha lawama za watu? Sasa fresh tutaoneshana.